ulikuwa ukigutuka na kupiga kelele, mara unasimama na kugonga gonga mlango ukitaka tuachiliwe huru. Hii kasababisha hata tusipewe chakula. Tukazidi kudhoofika kiafya. Tukawa hatuna nguvu kabisa. Mbona sikumbuki chochote? Sikumbuki chochote. Au wameturoga hawa? Sikawa wameturoga. Wewe ndio umerogwa peke yako, mimi sijarogwa. Sasa tuko wapi? Unajidanganya. Hata sasa unaweza kuwa mshukiwa kwa kuficha uhalifu kama huu. Yaani Hamza, baada kukuelezea yote hayo, bado uniamini? Shuna, unataka nini? Unataka nini? Unataka nikukumbatie? Nikuliwaze? Au nikushukuru kwa ujasiri uonyesha wa kutokujali? Unatakaje? Hakuna kingine ninachokitaka zaidi ya kumjua mwanangu Azra. Nisikize vizuri Shuna. Hii bongo movie unayoelezea hapa, tafadhali, sitaki hata siku moja mwandishi Azra. Wewe ndio yako likushinda. Na kuomba, mwache mwanangu afurahie ndoa yake.